Na mkoto uno askofu na wanze kie kasi. Mkoto mlawe. Mkoto mulundu mos. Mumia. Kefa. Na uvambela mu. Sasa. Chako hunde kuhu yinyo mye. Sano mkoto uno. Mkoto ya lumi sato ramani. Ya hili njyo mieshe lori nambu mundu mla. Neshtu. Kando ne ulu barot. Bake lori singiragi. Awo mwana waduru na mskasi tindi yusu no. Aira kwa boda boda, wara makumi kwenye, waini akumieshe, wako la kumjengo, umwena ya lindange shindu showeza nore shire mwenye. Kwa mkoto yanze chesie kasi, waini njanae, nende papa wanjano, ukitoa, mchangi, nende papa wanje marehemu, zekio mkoto. Kwa pande chesie kasi, vanga nyonji, nyonji alangu. Anyonje, yenyinyi muni asheri, tikifika Kakamega, ukula mashati kabirika tarore ranyo. Nyonje, anyonje, wako kakakule siya mashati, wapatia eloni, umuhile mshinyosi, katakana wa mwiko ndoho. Kumu ulire, yani nimefikiria mbali. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.